Tashwishi kweli kweli. Naam. Mimi ni mchambuzi wako naitwa Gansley. Na wewe je? Mimi naitwa Headmaster kichwa kikuu. Yamkini umesomea habari hizi. Exactly. Mara zote Zoran. Exactly. Chukua pole. Naichukua. Chukua tena. Naichukua pole. Namna hiyo. Namna leo tu karibu kwenye leo tunadili na usajili, tunachambua usajili ambao unaendelea kupamba moto na mpaka sasa nimekuja kuona kitu kimoja. Naam. Kwa usajili unavyoendelea mpaka sasa hivi. Naam. Unahisi ukizagazaga ovyo ovyo unajikuta umesajiliwa wapi? Popote. Popote. Popote, kwa hiyo hata mimi na wewe tuwe makini. Muda wote na tukashitikia tumesajiliwa. Maana sasa hivi timu sasa zimeamua usajili. Ukiangalia Kariakoo usajili, usiku mchana usajili. Sio ukienda wapi, timu zote sasa zinazoshiriki Premier League ya Tanzania ziko kwenye usajili. Kocha msingi mimi na wewe tuzime simu zetu. Tunaweza tukajikuta tumesajiliwa. Tumesajiliwa sehemu. Na hatujui tutatambulishwa usiku au mchana. Exactly. Kikubwa ni usajili. Kwa namna hiyo. Yeah. Sasa tunaangazia usajili wa kocha mpya ambaye ametua nchini almaarufu kama Zoran, kocha wa Simba. Naam. Sasa tumeona kocha wa Simba leo amepewa timu na mkataba Hassan wa mwaka mmoja. Naam. Kwa nini huyu mzee wa watu wamempa mwaka mmoja peke yake kuikinoa kikosi cha Simba? Oh, wamempa mwaka mmoja kwa sababu tunasema wameangalia principle moja, nasema hakuna anayejua kesho. Kesho anayejua ni Muumba wetu. Kwa hiyo wameogopa unaweza kumpa mtu miaka miwili, ukashangaa asimalize miaka miwili akavurunda. Yeah. Kwa hiyo yuko kwenye majaribio. Yani mwaka kwa mimi mchambuzi wa Mchongo, mwaka naona ni kama sehemu ya majaribio. Je, ataweza? Na tashwishi kweli namna hiyo. Na sasa tumeona Simba wanaendelea na usajili, wamesajili wachezaji kama Akpan, wamesajili wachezaji kama kina Kiombo na kocha kama Zoran. Naam. Ukimwangalia Zoran kwa tukianza na jina lake la Zoran kwanza. Naam. Huyu ni mzungu au Masai? Mbona naona kama kuna Morani fulani hivi imewekwa kidijitali? Oh, kwa taarifa zilizopo ambazo zinamhusu Zoran Mark ni kwamba ukiangalia jina lake ni Zoran. Naam. Sawa. Ambao ukikaa vibaya, ukitoa hii zedi ukaweka M hapa inakuwa Moran. Moran. Kwa hiyo ukiita vizuri inakuwa Morani. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Kwa taarifa zilizopo inaonekana yeye ni mtu wa mpakani mwa Afrika na Ulaya. Naam. Kwa hiyo ina maana inawezekana babake alikuwa ni Waraiboni. Naam. Namna hiyo. Na sasa tuangazie usajili mwingine wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, Yanga, ambao wanasajili sana msimu huu. Wamejikita katika usajili na mara nyingi unafanyika usiku mida ya daku. Exactly, mida ya daku. Kwa hiyo sasa hivi wame revenge, wakati Waislamu watufungi wao wanaamka daku wanaenda kwa kutambulisha. Namna hiyo. Naam. Na tumeona Yanga sasa wamemsajili mchezaji ambaye wamemtambulisha anaitwa Joyce Lomalisa. Namna hiyo. Naam. Unahisi ni nini hasa siri ya Yanga kumchukua mtu kama Joyce? Oh, kwanza nipende tu kusema Yanga wanaangalia uwezo wa mchezaji. Naam. Wangezingatia jina ingeleta tashwishi, kwa sababu Joyce tunaisoma sisi wa Tanzania. Naam. Lakini ukienda kule kwao Kongo, huyu sio Joyce. Wanaisoma ni Jonas. Ila kwa Tanzania sisi tunaita Joyce. Naam, ila tumtambue tu hivyo kama Joyce. Naam. Ya tusizingatie vingi na tuangalie uwezo wake Joyce Molalisa. Lomalisa. Kwenye jina hapo nina tashwishi kidogo. Kwa sababu wa Tanzania sasa watangazaji na wachambuzi tumeumbiwa kukosea. Na wewe unahisi unawashauri Yanga atumie jina la Joyce au Lomalisa? Kwa sababu akitumia jina la Lomalisa kuna kukosea. Oh, kweli. Oh, na ukiangalia kama endapo jezi yake wataiandika Joyce. Naam. Itakuwa inaleta tashwishi uwanjani kwamba anachukua Joyce anaenda anakabwa na nani. Yaani ina maana itaonyesha picha kwamba Joyce anakabwa na nani. Na nani.
Sio unanielewa mpaka sana kabla na wanyama. Inakuwa shida. Umeona? Lakini sasa kama wataiweka jina Molalisa kwenye jezi bado litaleta tashwishi kwa watangazaji kama kina Baraka Mpenja kwamba anapokuwa anatangaza unajua nini binadamu anaweza kujikuta anakosea kwamba anachukua Molalisa anakwenda Molalisa. Molalisa go. Kwa hiyo ukashangaa watu wanajiuliza aliyefunga ni Molalisa au Molalisa. Kwamba aliyofunga ni Molalisa ama Lomalisa. Ama unaona dini nakosea? Naam. Ama Lomalisa. Kwa hiyo ili tuweze kuwapunguzia mzigo kina Baraka Mpenja. Huyu aitwe Loma. Roma. Loma. Au aitwe Malisa. Malisa. Nabii tutaitoa. Si watu wasio akasema Nabii Malisa. Kwa hiyo anaweza kaitwa Loma au Malisa. Naam. Namna hiyo. Naam. Na tashwishi kidogo. Ndio. Tuna timu ambazo sasa zinasajili ni nyingi sio Yanga tu. Naam. Na ubora wa huyu Joyce tunauona ni mkubwa sana. Naam. Na kwa tashwishi nilionayo na Lomalisa na watoto wawili. Mzee Lomalisa. Mzee Lomalisa ana Joyce pamoja na Rose. Naam. Unahisi timu nyingine zikiwiwa na kipaji cha mzee Lomalisa wakamchukua nani? Kama endapo kuna timu zingine zitawiwa na vipaji kutoka kwenye familia ya mzee Lomalisa, basi wakamchukua aliyebaki. Rose Lomalisa. Kwa hiyo naye anaweza akawasaidia. Majina yasiwape tashwishi. Wale wote ni watoto wa kiume wa mzee Lomalisa. Kwa hiyo na wanakipiga. Kwa hiyo cha msingi waangalie, wasiangalie jina, waangalie anafunga. Naam. Hata angekuja anaitwa Fatuma Lomalisa, wao waangalie anafunga afunge. Naam. Tashwishi kweli kweli namna hiyo kutoka kwa Lomalisa. Sasa ningependa niwaache na swali kidogo. Kwa Yanga sasa wanavyosajili kina Joyce. Naam. Tutegemee kila Joyce atahamia Yanga. Kama kina Joyce kwa usajili huu wa Joyce huyu ambaye sasa anaenda kukipiga Yanga, tutegemee ongezeko la mashabiki wa Yanga wanaoitwa kina Joyce watakuwa wengi. Lakini sasa Yanga itajikuta inapoteza kina Grace, kwa sababu siku zote Grace na Joyce huwa sio marafiki. Kwa hiyo wanaweza kujikuta wanapoteza ile morality ya kwamba nikae na Joyce sehemu moja. Kwa hiyo hii na yenyewe waiangalia katika upande wa pili. Namna hiyo. Na la kumalizia kwa Joyce. Joyce aendelee tu kujituma, aelewe kabisa hajaja kucheza mpira wa rede, kaja kucheza football. Naam. Tashwishi kweli kweli. Na tunamalizia na Gaeli Bigirimana. Namna hiyo. Huyu bwana tunasema sasa ni alikuwa mchezaji wa Newcastle United kwa nchini Uingereza. Takwimu zinavyoonesha. Wewe unahisi ni kwa nini kachukua maamuzi magumu huyu baba ya kutoka kwenye nchi ambayo wengi wanapigana kina Nkane kina nani wakacheze kule? Unataka kusema yeye ndoto zake ni kutoka kule kuja kuzubaishana na kina Wanyango? Kila mtu ana ndoto zake. Kipindi wengine wanapambana waende wakacheze Ulaya, yeye alipokuwa Newcastle alikuwa anapambana aje kucheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni nini? Na maana alikuwa anajituma sana ili spotlight za Tanzania ziweze kumuona kiwango chake. Ndio maana ukiangalia tafsiri ya Faster, rekodi yake inaonyesha kwamba 2012 alikuwa anacheza Newcastle United miaka 10 sasa. Ambapo kama tukisema alikuwa labda kipindi anacheza Newcastle na miaka 20, ina maana sasa hivi ana miaka 30. Na maana tofauti ya umri wake na mwajiri wake yawezekana wanalingana. Mwajiri wake na yeye huenda wanalingana. Exactly. Namna hiyo. Kwa hiyo wasizingatie umri, cha msingi waangalie magoli. Namna hiyo. Na kwa sababu kwenye swala la umri tutakuwa tumemkosea, kwa sababu kuna wachezaji hapa nchini watamuita dogo. Exactly. Bado huyu ni dogo. Kuna wachezaji. Kwa hiyo huyu bado ni dogo. Haijalishi kwamba 2012 ndio alikuwa anacheza Newcastle, lakini huyu awe bado ni mdogo mno. Na natakiwa awe na nidhamu, maana kuna baadhi ya wachezaji atakuwa akikutana nao uwanjani kabla hajampiga chenga anasimamisha mpira na msalimia, kiongozi salama, shikamoo, kwema, za nyumbani mkuu. Afu anapiga chenga anaenda, akifunga tusameane bana kiongozi, tuko kazini. Kwa hiyo
Ni kweli umri unaonyesha wanataka kumtupa mkono, lakini bado kuna wengine walitupwa mikono na miguu ila bado wanaendelea kucheza. Na swali la kuacha sasa watazamaji. Naam. Kwa taarifa zilizopo, takwimu zake zinaonyesha Bigirimana alichukua uchezaji chipukizi. Yani alikipindi 2010 ngapi sio? 12. Alichukua sasa kule tuzo ya mchezaji bora akiwa na miaka 18 2012. Namna hiyo. Wewe unahisi kipindi hicho mwajiri wake alikuwa wapi? Alikuwa shule. Alikuwa shule. Shule. Engineer Harris alikuwa shule. Na niseme ndio hapa inatakiwa tujifunze. Alikuwa form 6. Form 6. Na hapa inatakiwa tujifunze somo kwamba kutangulia sio kufika. Kwa hiyo kama endapo angemtukana Engineer Harris kipindi anasoma yeye ameanza kuingiza mshahara. Leo mlipa mshahara. Ndio yule aliyokuwa alikuwa shule anasoma kipindi anapokea mshahara. Tafsiri yake nini? Tuheshimu ambaye tumjui. Namna hiyo. Bigirimana. Haijalishi unalingana naye au unamzidi, ila sasa hivi ndio rais. Namna hiyo. Na tashishi kweli kweli.